si hao majamaa walikuwa na nafasi yao. Si miaka mitano tulikuwa na serikali ya handshake. Si mtu yangu ya kitendawili alikuwa na hiyo serikali ya handshake. Si walikuwa na nafasi yao. Si walipanga ile walipanga. Walipanga handshake, wakapanga BBI, wakapanga rege, wakapanga hiyo ingine, mpaka unga ikakuwa 230. Ni kweli ama si kweli? Sasa wanatuuliza nini? Si walikuwa na nafasi yao. Sasa wanipatie nafasi nipange na hawa ndugu zangu ambaye wamechaguliwa, tupange vile Kenya itaenda mbele. And I want to respectfully ask our friends ya kwamba mambo ya uchaguzi tulimaliza. Nyinyi kama wananchi hapa Kisii, si tulipiga kura jameni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita? Ama hamukupiga kura pande hii? Mulipiga kura? Mukachagua MCA? Mukachagua wabunge? Mukachagua gavana na senator? Na rais mulichagua ama hamukuchagua? Mulichagua rais? Mulipiga kura ya rais? Munajua matokeo ilikuwa nani alishinda? Muko na hiyo habari? Ni ule mtu ya kitendawili alishinda ama huyu Hasland alishinda? Nani alishinda? Sasa mimi nataka nimwambie mtu wa kitendawili, please, wewe ni mzee, tungependa sana tukeheshimu, lakini wacha fujo, wacha maandamano, wacha vita, wacha kupiganisha watu. Tafadhali, we want to respect everybody, lakini mambo ya fujo na maandamano na kupiganisha watu na kuharibu mali ni mambo ambayo hayakubaliki katika society yeyote tukiendekea mbele.